ubatizo wetu sisi Waislamu tunaubatiza, nasema ni ubatizo wa Yesu Kristo. Wakristo wanakubali kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Yohana alikuwa anabatiza ubatizo wake wa maji katika Marko 1:3 mpaka 4. Kitabu cha Marko 1:3 mpaka 4. Ndio. Inasema, Yohana alitokea kibatiza nyikani. Yohana alikuwa akitokea kibatiza nyikani. Na kuhubiri ubatizo wa toba letalo ondoa dhambi.